No, let me ask a question. Yeah. Mana story yako najua ni ndefu. Sana. Kulingana na hiyo profile yako ile nimesikia. Mm. Umesema una watoto kadhaa. Yeah. Watoto kadhaa ni watoto wangapi? Okay, mimi. Uko guilty. Uko guilty. Ngoja niwaambie kitu moja. Mimi kama nikutesa, kama nikutesa ni mtesa. Jibu swali la Diana. Jibu swali. Una watoto wangapi? Acha niulize na sauti. Yeah. Acha niulize na sauti ya kiume. Ya uliza. Yaani umezalisha wangapi? Niko na watoto wanne different mothers. Wape vidonge vyao. Wakimbeza wakisema ni shauri zao. Nipulize. Yani uwashika moja baada nyingine ukafanya hile jambo na ukazalisha. Watoto wanne wanawake nne tofauti. Ya. Mashallah. Niko na swali, kwa nini uko hapa? Sina mtu saizi. Ana mtu. Watano. Oh, wanaume mnakuaga hivyo? Hey. Kwa nini uwezi kwenda kutafuta mwao waine wenye ulizanao? Mmoja mwenye anaweza kukufit ukaishi naye. Nyamaza kwanza. What does that mean? Wacha kuwa kama bibi wa chief, sawa? Sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza nikwambie, sikiza. Sikiza kwanza, sikiza. Sikiza. Wacha niongee. Wacha niongee sawa. Na feel vile wanaweza wakafina sawa. Wenyewe. Sikiza. Wako vipi? Na yeye utamwacha tu hivyo utamzalisha na utamwacha hivyo hivyo utamwacha. Hakuna mtu atakukubali hapo. Sikiza. Sikiza, sikiza. Wacha niongee. Wacha nimuongeleshe kidogo. Wame move on na wanaishi maisha mazuri. Hawako hata Kenya. Because listen. Sio mimi niliwaacha au ndo wameniacha, sio mimi. Acha kudanganya. Lying. Uwezi jua life yangu. Hapana, hapana Gazelle. No. Unajua how it feels mwanamke akikuzalia alafu unaona unamletea kwa mwingine mwanamke hadi waine. You're a bad boy. Ndio maana umesema unataka bad girl. Yeah. Really? Kwa nini? Au ni my innocent girl na kuna mahali amenipeleka. Nikuulize, utakubali bad girl mwenye kuna watoto waine pia? Iko sawa. Iko sawa. Ladies. Ningefurahia sana kama angeweza kumjibu Gazelle akipata huyo bad girl mwenye watoto wanne utamkubali? Jibu yes ama no kwanza. Kama tatulia ni sawa. Nitakubali. Utakubali yeye na watoto. Kama tatulia ni sawa. So swali langu sio mimi nimewaacha au waliniacha wakaenda. Sawa sawa. Yeah. Wasema uko na company. Yeah. So you're a smart guy. Yeah. You could not have been fooled four times. Yeah. I disagree. Exactly. Hapo sikubaliani kabisa. Yeah. Okay? The first time chali wangu nakubali. Maybe the second time kama vile umeelezea alijipeleka akajirudisha mwenyewe. Third and the fourth it doesn't make any sense. Mommy, I disagree. Mimi naona kambe wewe ni wa kuruka huku na huku. Yes. Mimi nakuona hivyo. No.